mimi kuna watoto wengine ni wasee kabisa, wengine wamezaa, mimi ni mjukuu. Igine mimi ni babu, mimi ni babu wa watoto wengi sana, babu. Wengine wako Kirinyaga, wengine wako Ukabani, wengine wako Mombasa, wengine hapa Nakuru. Kisumu sina namba mzuri sana, sikuwa nimepata Kisumu, labda moja moja ile alikaa Mombasa. Lakini Ukabani, Ukabani nimemwaga mayai. Ukabani. My friend, Ukabani mimi nitaka mayai kabisa. Hai nini? Hata naenda kwa Ukabani na agani sema hii ni kama yangu hii. Oh my God.